Mama, afadhali hata nimekuona, maana mguu ulikuwa nakuja kwako. Kwangu? Haya, unampia gani? Kuhusu ile issue ya kufuatilia ile pete. Maana haionekani toka siku zile ilivyopotea pale alipokuwa anafua watu. Na hilo ndio lilonifanya nitoke huko nyumbani nikufuate. Sijui tunafanyaje. Aha. Basi sawa. Kama kilichokutoa nyumbani kwako kuja kwangu ni hicho, wala usijali. Pete imeshaonekana. Na watu wamemrudishia Kacha, na Kacha akaendelea kuirudisha kule kule kwa watu kama zawadi. Kwa hiyo mpaka sasa pete anaimiliki Atu. Kinachotakiwa kufanya, pale ulipoishia kwenye kazi yako, ukaanzia hapo hapo. Majambo letu litaenda sawa. Mama, yote umeajuaje haya? Nikwambie kitu Neema. Ni mambo mepesi sana. Na huwezi kuamini, nimejua ikiwa sijatumia hata nguvu zangu za ziada. Bali nimeona kwa macho yangu mawili na nimesikia kwa masikio yangu mawili, mimi mwenyewe wakikabidhiana pete. Habari nzuri. Nakutakia kazi njema. Sawa, basi acha mimi niendeleze pale tulipoishia. Utalifanikisha na kuahidi. Na kuaminia pia. Sawa mama. Mbona kama unafuraha mdogo wangu? Amna dada. Yaani pete nilikuwa naitafuta nimeipata. We, usiniambie. Umeiona wapi? Basi nimetoka zangu huko narudi nimeikuta pale pale nilipokuwa nimeiweka. Cha ajabu. Wakati nilikuwa nimeitafuta wewe sijaiona. Afu kiangalia sasa. Ndo Kacha aliniambia kwamba siwezi kuonana naye hadi nipate hiyo pete. Yaani nashukuru Mungu hata nimeipata hiyo pete. Hebu nione. Hii hapa. Nzuri. Ndio maana alinivisha alipagawa nilipomwambia imepotea. Sasa dada sikia. Nenda mara moja barabarani na kukuta. Mimi nipo mdogo wangu. Nakuja. Mimi sijaiona sasa pale pete ipo sehemu gani pale jamani? Atu. Shikamoo. Mahaba. Nasikia mdogo wangu umevishwa pete na Kacha. Ndio kweli dada, nimevishwa. Hongera. Asante dadangu. Huyo mwanaume mshikilie sana mdogo wangu. Ni wanaume wachache sana wenye akili kama za Kacha. Ndio dada, ni kweli. Nampenda sana Kacha. Oh. Unaenda? Nilikuwa naenda hapo dukani. Aya dada. Baadaye. Karibu mwanangu. Asante mama. Mama, nimekuja hapa kuna jambo kidogo linanitatiza.
Ni jambo gani hilo? Kama nakumbuka siku ile tulivyokutana pale njiani, nilikuelezea kuhusu jambo ya ile pete ambayo imepotea mkononi kwa Atu. Na wewe ulinithibitishia kabisa kwamba pete Atu amerudishiwa baada ya kuwasikia yeye na Kacha kukabidhiana tena hapa. Lakini cha kushangaza, mimi hiyo pete sioni. Asa mbona unacheka mama? Hivi unajua Madina amerudi kwa kasi sana. Amerudi akiwa na nguvu ya ajabu. Alafu ni mjanja sana. Yaani kuna vitu umevifanya katika ile hali ya kawaida wewe huwezi kumuona. Hata uwe mchawi kiasi gani. Na hicho ndicho kilichokufanya mpaka wewe ukashindwa kuiona hiyo pete kwenye mikono ya Atu. Na nilijua tu. Lakini usijali. Hilo ni jambo dogo sana kwangu. Kuna kitu nitafanya kitakusaidia wewe kuipata pete kwenye mikono ya Atu. Umeona hii? Hii ni dawa ambayo itakusaidia wewe kuona vitu ambavyo havionekani katika macho ya kawaida. Dawa hii unatakiwa kuichemsha siku 3 na unawe uso wako kutwa mara 3. Kitu chochote kile ambacho wewe ulikuwa ukione utakiona. Na hiyo pete utaiona, na hata Madina mwenyewe pia utamuona pale inapobidi. Zingatia maelekezo yangu. Sawa mama. Lisa. Mara mwisho muondoka tulikuwa tumegombana sana. Lakini bado nijatambua makosa yangu. Na nilikwambia. Na bado nimesimama katika msimamo kukuomba msamaha. Lisa, nahitaji msamaha wako. Bado nakupenda. Bado una nafasi ndani ya moyo wangu. Jaribu basi kunielewa. Mimi kiukweli siwezi kurudiana na wewe. Najua ni mateso kiasi gani unapitia kwenye moyo wako. Lakini binafsi naujua upendo wangu kwako. Na moyo wangu na mapenzi ya dhati kwako. Sikuona sababu ya kukuacha. Sikuona sababu ya kukaa mbali na wewe kwa sababu ya mwanamke ambaye asiyejielewa. Wakati mwingine nakaa na kufikiria wewe na kuwaza. Wewe ni mwanamke ambaye unajua thamani yangu. Na vitu vingi vya kufanya na wewe. Bado sijapoteza. Na tumaini langu liko kwako. Nisamehe Lisa. Mselemo, imagine ningekuwa ndo wewe. Kile kitendo ulichonifanyia ile siku. Fanya tu endo mimi, vaa ndala zangu, jifikirie. Afadhali ningehadisiwa, lakini nimeona kwa macho yangu mwenyewe. Niliona kwa macho yangu mwenyewe. Kiukweli msemo babangu, endelea tu na mambo yako na mimi niendelee na mambo yangu.
Niambie dogo langu la faida. Vipi dadangu? Mbona najua lote hizi unanawa saa hizi kwema? Najisikia tu uchovu, kichwa kinaniuma. Sasa ungekunywa dawa. Hata sijanywa, ndio maana nimeona bora nje kunawa tu. Haya bwana. Niambie. Dada. Dada. Kwema? Amna. Ungepo nafikiria nini? Mbona yaani kama vile unashangaa kitu vipi? Amna mdogo wangu. Amna. Aya bana, mimi nipo zangu ndani huko. Sawa, kwa ndo unaingia ndani. Kuna kazi ninakumalizia. Sawa, nenda mdogo wangu, nitaingia huko ndani. Nitakuita kuna jambo tuzungumze kidogo kutoka huko kwa ndugu zetu huko. Aya, unywe dawa sasa. Yaani kitu ambacho nilikuwa sitaji kukuambia na ni kitu ambacho nilikuwa nataka nikufanyia surprise. Lakini kwa kuwa umehitaji nikwambie nitakwambia. Lisa, nitakuoa. Nitakufanya uwe mke wangu. Kwa maana wewe ndio chaguo la moyo wangu. Na sitamani kukupoteza, unajua. Nakupenda sana. Sawa, hapo umeanza kunishawishi kidogo. Na sio kidogo tu. Nahitaji unielewe zaidi. Kwa sababu moyo wangu nahisi uko sehemu sahihi. Nachohitaji niwe kuwa na amani na mimi. Kwa sababu unajua mapenzi ni uaminifu. Mapenzi ni uvumilivu. Lakini pia mapenzi ni hisia. Na mimi hisia zangu ziko kwako. Na wewe mwenyewe unajua hili. Hapo nikiishi na wewe ndani itakuwa ni afadhali. Kwa sababu kila siku nitakuwa na wewe nyumbani, taishi kwa kujiamini. Mimi nimekuelewa. Lakini sitegemei majibu mabaya kutoka kwako. Kwa sababu utauvunja moyo wangu. Napenda. Vipi tena mwenzangu, saa hizi unakuja unapiga makelele bila hata kujali chochote kama unaweza kuonekana wala usionekane. Haya, umeyatimba wapi? Maana sijakuzoea hivi. Wewe acha tu mama, yote haya kwa sababu ya kelele changu. Kelele?
Kielele kivipi? Mbona sijakuelewa hapo Mariam? Sule mtoto watu bwana. Nilikutana naye kule chini bondeni. Si itabidi nitumie nguvu zangu nichukue ile pete. Ile yani bado sijamsogelea. Nashangaa nimerushwa kule. Hapa nikaona moja kwa moja niende kwa mama. La sivyo nikisema niende nyumbani naweza nikapoteza maisha. Ndio hivyo nimekuja hapa kwako. Pole sana. Na ni kweli hicho ni kielele chako. Maana kazi ya kuchukua pete tulishamwachia Neema. Neema ndo anakaa na yule binti. Na ni mdogo wake, ni rahisi yeye kuichukua ile pete, sio wewe. Haya, kilichokufanyia wewe uende ukamjaribu ni kitu gani? Angalia sasa kilichokukuta. Umeakanyaga. Lakini hata mnakumbuka niliwaambia kwamba Madina amerudi. Lakini amerudi akiwa na nguvu za ziada na pia ni mjanja sana. Sidhani kama unakumbuka hilo jambo. Ndio nakumbuka vizuri mama. Lakini mimi tangia mlivyoniambia Madina amerudi, yani akili yangu haipo sawa kabisa. Na ndio maana nikaona bora niwahi mimi kwenda kuichukua ile pete. Maana naona Neema anatuchelewesha. Afu unajua mimi na Madina tuna kisasi kikubwa mama. Na ndio maana nilitaka niwahi nini. Lisa, mbona usiku sana? Shida nini? Nimeamua kukusurprise kwa kile ambacho ulichokiongea, na maanisha nimeshakusamehe. Kikoro umenistua sana. Kwa sababu sio kawaida kuja usiku ni mbaya. Leo itakuwa ni mara ya kwanza kulala na wewe nyumbani pako usiku mzima. Maana si unajua nimekumisa. Kikoro umenisurprise sana. Yaani nashindwa kuamini. Bila asante. Karibu kitanda basi. Mr. Abduli. Halo mtaalamu. Ndugu yangu, hapa ndo nimefika kwenye gari, niko nje na yeye hapo kwako. Nyumbani sina nakumbuka bado? Nakumbuka ndio. Vizuri, lijua vimesahau, labda nimtume mtu aje kukuchukua. Nakuja, hamna shida. Aya, sawa, nipe nakusubiri. Aya, safari njema. Sasa mke wangu, nimeongea na mtaalamu mwingine na naamini muda si mrefu anaweza kawasili. Huyu ndo atakuwa mtaalamu wa mwisho, maana gharama nilizopoteza na hizi zitakuwa zimetosha. Najua tutakuwa tumeelewana kwa hilo.
Wewe unaonekana ishepu sio ya mtaa huu. Yaani sio mtaa wangu kabisa, yani sio kwenye ubalozi wangu. Hauna alama yote ile ya muhuri. Nipangilie ndosi, unatoka wapi? From wapi? From Dubai au from America? Kwenye kelele mnataka nini? Sio kia nani? Sisi kama wewe tu. Boya ni mnatuita sio kia nani? Gonga kichwa. Mnyewe watoto nikusieni pite. Mimi sio mtu mzuri, nitafanya kitu kibaya saa hizi. MT, sikiliza. Hii chuma inaonekana sio ya Tanzania. Hii chuma inaonekana kichwa Isuzu mjini Suzuki. Kwa hiyo inabidi unavokaba kama baka. Alafu mimi nakaba kama mwamiento au sio? Usiruhusu hiyo chuma ikitupiga free header tunaondoka, tunalala mazima. Kwa hiyo ukipata nafasi kaba kweli mwanangu, kama umepaka mafuta nazi au sio? Ula usamba mbele nyama kama mingi atoja filimba ule mbeka cha sela toto dogo bongo kilo 8 20 bamba bicha bangi domo sigara sio. Sheria ni moja tu, hakuna mbiji kwenye mboja. Action. Wewe mbona kichwa kibaya hivyo? Hivi kwanza kichwa chako iko saluni wako na nyoroka shirapi? Usimoji sana mweneto, huyo ni samwa dunia huyo au sio? Asije akakasirika hapa akakataa kutupa mali zetu. Wewe sikiliza mweneto. Hilo begi la kwangu. Afu hiyo saa MT hapa. Fanya mazingira, nipe begi langu. Nipe simu hii. Acha hapo, hatujaje kulemba sisi hapa. Tuge mazingira yetu tujichenge au vipi? Leta simu hiyo. Unachukua vitu vya watu afu umeshinda. Leta mazingira hayo. Toa sai. Shika. Wachukua mazingira ya watu afu unapita tu kushoto ile nini unatamba na mtani kwako kama ya kwako hiyo. Toa sasa. Acha hapo mwenetu. Sikia. Hiyo t-shirt yangu. Haya nipe black wangu. Leta mazingira hayo babu. Toa mazingira yangu chapu. Koloni navyo leta t-shirt langu, leta t-shirt langu au sio? Leta t-shirt ile. Tubebe na msuli. Nyie ndio wale mnaotembeaga bila chupi ni nini? Sikiliza MT. Huo msuli tumwachie kazi na uto au sio? Chukua sangoma hizo hapa. Leta ndala. Leta ndala. Utakukata miguu hiyo. Sikiliza sasa, au sio? Sisi sherehe yetu ni moja tu yani. Yaani tukikuacha hapa potea yani mtani kwetu ile tutaki kuona shamba kama nyewe, ndali kama nyewe, yenye vichwa kama panzi ile nini ile. Sepa. Ingawa kidare pa babu pita hapa. Onyango. Vipi? Kuna shida gani? Kumbe vijana wako wa ovyo. Yaani uweze amini. Wameniibia kila kitu nilichokuwa nacho. Cha kuumiza zaidi, wameniibia na vifaa vya kuja kumtibia mkeo. Mkosi gani huu jamani mume wangu? Inamaanisha tena mganga kaja kaibiwa vitu. Kwa mimi nitakana ile tumbo mpaka lini jamani? Hivi nyie mjui tu ninavyoteseka. Nimemkosea nini Mungu? Onyango. Unasikia kabisa mke wangu analalamika. Maana hii hali imemtesa kwa kipindi kirefu sana. Yapata miaka 2 sasa. Sasa tunafanyaje Onyango? Na mimi wewe ndo nakutegemea ndo kila kitu. Nikumbuka kitu. Unaweza kupata beseni ya maji? Sawa utapata.
Oe, sikilize mti. Hatuna muda kupoteza hapa. Sio ile cha kufanya wewe cheza mtaani kwenu. Yale mazingira midafani hivi nini? Takushtua tu gani? Wafuaka tasema mbona kwa hivyo mwanangu? Fungua mazingira tuangalie. Kuna nini kile moyo ndio kinacha kwake. Ulianza kumbwela au sio? Yaani wewe kila siku unanipinga. Sepa babu ujichenge tusaanze kubishana hapa kwenyewe. Unaona ni mkubwa. Wewe fanya ucheze. Sepa babu nenda kajikatae. Ila baridi. Iba nenda nitarudi au nitakucheki. Vitu gani mazingira? Shega. Kacha. Usiniambie umeiba tena. Kacha, mimi ni mama yako. Ninapoongea unatakiwa kunisikiliza. Tafuta kwa jasho mwanangu. Mwanadamu mwenye tamaa na vitu vya watu hajawahi kuishi maisha marefu hapa duniani. Naamini ya kwamba hata wewe unajua hiki ambacho ninakiongea. Kacha, unataka siku uje kuangamia, unateketea, unakufa huko unajiona kwa moto? Ndio kitu ambacho unakitaka? Unataka siku uje uingie kwenye mikono ya wananchi wenye hasira kali, wakupigi kama wanaua chatu? Ndio kitu ambacho unakitaka? Haya, naomba niambie. Umeiba nini Mori? Mama Kacha, kila siku mimi nakupangilia dami ndoa au sio? Kila siku mimi nakwambiaga bibi mkubwa kwamba mimi ngio zangu mimi sitaki uniingilie bibi mkubwa. Mimi ndo maisha yangu yani, sina maisha mengine ninayotegemea. Bibi mkubwa, mimi labda nikwambia asante au sio? Ulikuwa na juhudi sana za kunipeleka skuli ile. Si unaelewa? Kuanzia darasa la kwanza, la pili mpaka la 7. Nimesoma salama, nimemaliza salama au sio? Nimeingia kidato mimi cha kwanza. Ile fresh tu. Nimeingia form 3 fresh, form 2 fresh. Nikukote nimekanyaga fresh tu. Si unaelewa bibi mkubwa, ulikuwa na juhudi za kunigia visenti ile kwa sababu ni mdogo sijaelewa. Si unaelewa bibi mkubwa? Ila mimi nakwambia asante. Lawama zote nampa panya. Bibi mkubwa panya ndo anabidi alaumiwe. Wewe unatakiwa kunilaumu mimi. Kwa sababu gani? Wewe ulikuwa na juhudi za kunishonea nguo mpya. Ulikuwa na juhudi za kununulia madaftari. Sijui unaelewa. Dakika za mwisho panya kaacha vile vyote vile. Vile vyote uniformu, madaftari vyote kaacha. Sijui unaelewa, vitabu vyote vile. Vya civics sijui nini kaacha vile pale ajala. Ndo ameenda kutafuna vyeti vyangu yani. Sijui unaelewa. Mazingira yote ya kwangu mwenyewe. Au si? Mimi ndo paka nyao. Mambo yangu mimi nafanya buyu yani, kitoka na mwanangu ile tunaingia vetorodi tunasebenza nini, niko na 6 tukirudi tunaishi bi mkubwa. Kwa hiyo mambo mengine sio nini Kacha, sio umeba nini bi mkubwa, mimi hamna mazingira yote niliyochukua. Yale pale nimechukua mazingira kwa mshamba hapo rudi, sielewi kama kuna nini mule ndani. Sielewi chochote kusulile mazingira yale pale, kusulile begi ile. Nadhani umenielewa bi mkubwa. Nadhani umeona kilichotokea. Na sikuwa na sababu ya kuzunguka sana, kwa sababu kila kitu umejionea kwa macho yako. Kiukweli mimi na mahusiano na mwanamke kwa muda mrefu sana. Lakini ni kwamba nilikuficha tu. Lakini sasa hivi sioni sababu ya kukuficha kwa sababu wenyewe umeshaona. Kwa lengo la kupita hapa, nataka kukwambia tu. Mimi ninaomba hiyo basi. Mselemo, unamaanisha nini kuongea hivyo? Mimi nikajua umenitia hapa kuja kuniomba msamaha Aisha. Unakuja kuniambia upumbavu wako? Kwako ni kama ujinga. Lakini kwangu ni kitu ambacho kina faida kubwa sana. Na yule ni mwanamke ambaye nampenda. Na wala sihitaji kuvunja moyo wake. Makosa ambayo niliyafanya kwako kutokukwambia mwanzo, sitaki nirudie tena kwa mtu mwingine. Kwa hiyo ni vyema kufanya maisha yako na mimi nikafanya maisha yangu. Mselemo, hauwezi kuniacha mimi kirahisi hivi. Sasa basi, ukisubutu kukifanya hicho unachokisema, nitakuonesha. Mimi sio kama hao malaya zako unaochezea huko mtaani.
nitakachokufanya utakuja kunikumbuka. Nenda nikwambie kitu kimoja watu. Unajua kuna moyo wa kupenda. Alafu pia kuna moyo wa kutamani. Mimi sikuwahi kukupenda wewe. Ila nilikutamani tu. Lakini alikuwepo mtu ambaye nampenda, na ndio maana nimekuweka wazi. Ili nisiende kuharibu maisha yako. Hivyo vitisho vyako wala havisaidii chochote. Na wala mimi hata vinyogopeshi. Wewe unaweza kufanya unachojisikia tu. Ila ukweli ni kwamba nimeshakuweka wazi na nimeshafungua moyo wangu kuambia kila kitu. Kama niko na kinyongo kwenye moyo wangu basi nimeshakitoa. Kwa hivyo vitisho vyako haviwezi kunitisha mimi. Kumbe. Sawa, subiri matokeo. Uwe na safari njema. We Mselemo wewe. Mselemo. Oe, mzee Bichwa, wewe tena. Umeamua kutimba hadi maskani kwangu uongo? Oe mzee, niache pigo za ajabu ujue wewe. Mimi mazingira kishirikina na kwa simaindi ujue. Naachukia watu washirikina kama nyie. Wewe umepajuaje hapa maskani ile afu kile kifafea tu yani haujaulizia wala nini umetimba maskani kwetu. Umepajuaje hapa? Kwa baada ya kuniibia ulisi mimi sio pajua kwenu. Au unahisi umeniweza? Kwanza begi na vitu vyangu viko wapi? Usiniambie kama hivyo mimi wewe. Begi gani ulionipa mimi? Which bag you can give me you? Oe mzee, nisikilize vizuri. Kwa hiyo wewe umekataa kunipa mzigo wangu? Oa mzee Mbicho, nataka niongeaje mwenyewe tu? Au kwa sababu umemwona bi mkubwa hapa ndio leo unaniletea dharau. Nimekwambia hivi, mimi sijachukua mazingira yako. Wewe mimi na wewe tumekutana wapi? Umenijulia wapi mimi wewe? Sikiliza mzee. Usinifanye majamalwani yangu yapande. Sio unaelewa wewe? Usilete mashetani yangu ya kimwela. Umesikia mzee? Oho, nitakuvuruga, nitakuharibu, nitakubomoa. Kwa hiyo mtoto mbishi eti. Achana na mimi babu. Una nini unaleta mambo ya kishamba mimi? Samahani, tunaweza tukapata muda kidogo tukazungumza? Basi ndo nikwambia ile story ya baba yako mkubwa. Nilokuambia juzi nitakwambia. Si ndo anapiga naomba hela. Tufukua dogo mbona kwa watu jali. Achana naye. Mbona unitikii vizuri mzangu? Kwani una nini mdogo wangu wake? Dada, katika siku ambazo nimevurugwa ni leo. Mselemo ameniumiza sana dadangu. Mselemo kakufanyaje? Nilienda kwake nilimfumania. Salo kaniita, mimi nikajua labda ananiita ili tuongee tuyamalize. Chajibu ananiita ananiambia tuachane. Na kinachokuja kuniuma zaidi, ananiambia na mwanamke wake anampenda anataka amuoe. Mimi nataka nijue kitu kimoja, wewe bado unampenda? Kusema kweli ndio bado nampenda, lakini kwa alichonifanyia mimi ninatamani nimlipe. Sasa mimi nipo tayari kukusaidia mdogo wangu. Ila kwa sharti hili moja. Upo tayari? Kitu gani hicho dada? Na je, kama kipo ndani ya uwezo wangu? Kama upo tayari, mimi nitakusaidia, tutamkomesha. Ila kesho kutwa nitakwambia nini cha kufanya. Sawa dada, kama umeona mimi mdogo wako hicho kitu kipo ndani ya uwezo wangu, basi sawa, mimi nitakusaidia. Mimi najua kipo ndani ya uwezo wako. Wewe mdogo wangu ushindi kunisaidia. Mimi dada yako nakusaidia, utashindwaje kunisaidia? Sawa mama, nakusikiliza. Nimefurahi sana kwa kuitikia wito wao. Na kukubalia ndio. Sasa hivi nimekuita sehemu hii ulichoweza kuzungumza mbele yangu. Ulipokuona tu
jicho langu liliambia kwamba wewe ndiye, na hisia zangu zikalunga kale pale, kwa sababu mimi hapa Himimili najulikana kwa jina la Mama Kavinde, au unaweza kuniita mama yake na Kacha. Na muda mrefu sana na ni mwenyeji sana na ni maarufu sana kwa mtu yeyote ukimlizia hapa unanipata. Lakini jua kwamba pia ulikubali wewe ni mgeni, bado nionyesha wewe ni mtaalamu na uko hapa kwa kazi mahali. Sijui kama hisia zangu zipo sawa au kazipo sawa. Sadaka. Ni kweli unachokiwaza, unachofikiria. Mimi ni mtaalamu. Kwa tatizo? Hamna tatizo lolote, ila tunachoshukuru ni kwamba hisia zangu zimegonga ukiti. Sasa basi, mimi ninaomba kwako. Ombi gani? Naomba unisaidie kitu kimili. Nitakupa gharama yoyote unayoitaka wewe, ili uweze kuacha kumtibia mgonjwa ambaye ndiye aliyekuleta katika mji wewe. Chochote unachokitaka nitakupa. Yule binti hatakiwi kutibiwa wala hatakiwi kupona. Ile ni adhabu yake kwa yale ambayo yeye alifanya kwa. Unajua hapo sijakuelewa vizuri kwanza. Yaani jaribu kurudia na kufanua vizuri. Yaani unahitaji kitu gani? Oh, bado tu kumbe hujanielewa. Nimesema hivi, naomba usitishe huduma kwa yule uliyeifuata kuja kumtibia, kwa sababu maradhi anayopitia ni adhabu kwa kosa alilonifanyia mimi. Kwa nini unipatia adhabu hiyo? Mbona anaonekana binti mwema na hana shida yoyote? Kuhusu hilo siko tayari kukuambia, lakini ninachoweza kukuambia kwa sasa, nitakupa mara 2 ya kile ambacho atakupa yeye. Na maanisha kiasi cha pesa atakachokupa yeye, mimi nitakupa zaidi mara 2 yake, na hata ukitaka zaidi ya mara 2 niko tayari, ili mradi tu umwache atumikie adhabu yake. Yaani ina maana kwamba unataka unipe rushwa ili nisifanye kazi iliyonileta mji huu? Na kama ndo hivyo, nitanguze kupa pole. Mganga mimi hapa Onyango, hicho kitu kwangu hakiwezekani.